Dad. Niambi. Hivi, mba kwa so mwelewa wewe. Kivipi? Nipatia yo simu. Simu? Nimekwambia nipatia yo simu. Mambo kwa hivyo wewe. Haujui kama mimi na njia. Na hujui toka asubuhi sija. Ema ukila nachofanya. Unakiona kibaya. Sijui upoje. Ila poa tu. Fly. Mimi nibaki hivi hivi. Haya mjomba, tumesha kwenda polisi kama ulivyotaka na majibu ya polisi nadhani umeshaelewa. Mjomba, nimeelewa na nimeridhika, lakini maelezo tu ya yani tulivyowapa polisi na walivyowapokea. Sijaridhika nayo mimi. Sijaridhika kabisa mjomba, na unazidi kuchanganyikiwa mjomba. Leo ni siku ya tano. Ndugu yangu aonekane. Afu umeridhika tu kirahisi rahisi mjomba. Sasa mjomba, wewe umetaka twende polisi. Na tayari tumesha kwenda. Sasa shida iko wapi hapo? Tuachie wao. Mjomba, yani kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuchanganyikiwa. Leo ni siku ya tano, sijui ndugu yangu yuko wapi, yani sijui kafa au kafanyaje, sielewi. Kwa mimi acha kufanya hapo, polisi wafuatilie na wewe pia ufuatilie na mimi pia nihangaike. Umeelewa mjomba? Sio kwa sababu polisi wanafuatilia na tulale nyumbani. Sina usingizi huo mjomba. Ah sawa, basi haina tatizo. Haina tatizo. Basi mjomba tukaongee, mimi nitaongelea nyumbani tusifaidishe majirani. Tukifika nyumbani tutaongea, maana hapa macho ya watu hapo. Kila mtu anatuangalia sisi. Ah, twende. Vipi man? Fresh man. Oya, shahidi mimi nimeuona unajua. Umeupata au? Nimeukosa. Somo kwa wakati naenda pale kuna inapita kuelekea kichochoro cha bizai pale. Nimekutana yule dogo. Lakini yule dogo sio yule. Ila nimemkuta kashika ile simu. Umeelewa? Sasa mimi nimeupuzia, nafika mbele. Nimesi ile simu itakuwa ndio ile. Narudi yule dogo nimemkosa. Somo mkosaje? Hebu ngoja nipige braza home. Halo brother zombie. Inakuaje? Wao bwana wale shahidi mimi nimeuona. Eh. Hey. Ila nimeukosa. Ni relax. Ah, wewe brother mbona unapuzia hivi vitu wakati unamjua baada ya boss jinsi alivyo? Ah. Kwa nini nafanyaje hapo? Hiyo siku zinaenda. Hebu ngoja nifanye kitu. Simu. Umeelewa? Sasa mimi nimeupuzia, nafika mbele.
Naisi Simu atakuwa ndio hiyo. Nauli ni udogo nimemkosa. So umemkosaje? Ah. Hebu ngoja nipige brother home. Hello brother home. Inakuwaje? Wa bwana ule shedi mimi nimeuona. Hey. Ila nimeukosa. Ni relax. Ah, wewe brother mbona unapuzia hivi vitu wakati unamjua madam boss jinsi alivyo? Ah. Kwa nini nafanyaje hapo? Unajua siku zinaenda. Hebu ngoja nifanye kitu. Nani? Huu ni rafiki yangu Kadabra. Kwa nini umleta mtu kwa ruhusa yangu mimi? Kwa sababu kanisaidia, kanipa chakula, tumekunywa na pia kanielekeza mambo mengi. Nikaona bora nje kumuonesha ninapoishi. Hodi ni maskani yangu mimi. Nimewakaribisha mimi. Leo uzotikeli aje. Samee. Kwa wanangu, sudie tena. Poa. Yaani sijatulia hata kidogo rafiki. Mbona mtafuta kaka yangu? Kwani brother yako bado hujampata? Bado haonekani. Leo ni siku ya 5. Kipengele. Na mpango wa kumfuatilia umeshaanza. Jana natumia na mjomba polisi kwa uchunguzi. Ndio hivyo rafiki yangu, subiri majibu mpaka kesho utajua tunafanyaje. Basi fresh na noma kama ndo hivyo. Ila tu unabidi tu yaani usikate tamaa, kaza moyo tu, jitahidi, omba Mungu sana. Maana yake naye Mungu ni wa muhimu, si unajua? Ah, rafiki yangu, kwa heri. Ah, poa ina noma. Jeni. Umependeza leo. Asante. Sasa wote ni machokola, watoto wa mitaani, tusiokuwa na wazazi. Tuka tupendane na tuishi vizuri. Jisamehe ile siku nilikuwa nakupiga pija. Nikusamehe. Hello? Hey, bwana bado nafuatilia bwana Yesu. Usijali wanitaeka sawa. Halo kijana. Hebu ngoja subiri kidogo. Habari yako? Salama vipi? Poa. Asa nina shida kidogo nisaidie. Shida gani? Naulizia kwa jamaa mmoja anaitwa Pongwa. Pongwa. Yeah. Una shida na gani kifupi? Yaani yeye ni mtaalamu wa track simu. Sasa na ndugu yangu nimepoteana naye. Hii siku kama ya 7 hivi. Kwa hiyo nahitaji kwamba yeye anisaidie. Huyo jamaa anasikia kwamba ni mtaalamu kidogo wa track simu. Ah, okay. Pongwa anaishi hapo kati hapo nyumba za 3 ya 4 na ufuata ndo anapoishi. Aha. Eh.
Okay, samani lakini sana kwa. Ya, wala usijali, wala usijali. Hello Mr. Omar. Oya ndugu yangu kuna kitu nishaanza kukishuku. Naona tumekwisha ndugu yangu.